Kwa majina naitwa George Okal, mimi ndio bishop wa hii dhehebu la ukovu wa Roho Israel hapa mjini Nakuru. Na katika ile kitendo ambapo ilitendeka on Friday usiku, ni kitendo ambapo ilifanya tukastuka kama waumini wa kanisa, kwa sababu hatujaiona mahali mafuta taa mtu anaomba nayo ama anachoma nayo mtoto, na saa hiyo tunaita ni maombi. Sisi kama kanisa tumelani hiyo kitendo, na yoyote ambaye alipatikana ama alikuwa kwa hiyo njia ya hiyo maombi, tutamshika na tupeleke kwa polisi ili atusaidie na uchunguzi kabisa vile anatumia kipawa chake. Pengine yako na kipawa yenye imekuja mpya, kwa sababu hiyo kipawa ya mafuta taa huwa naona tu video za Nigeria. Hakuna mahali imeandikwa mafuta taa kwa Biblia, na ile kitu hakuna kwa Biblia, hata sisi kama watu wa kanisa hatutakubali. Hiyo ni kuharibu jina la Mwenyezi Mungu. Joseph Omondi najua kama mshirika wa kanisa, mtoto ambaye amechomwa, wanaishi nao kwenye plot moja. Katika hiyo harakati nimeenda kwa hospitali kuuliza, akasema kwamba walikuwa yeye kwa njia ya mapenzi, ambapo hiyo mimba inasemekana ako nayo ni ya Joseph Omondi. Siwezi nikakanusha kwa sababu msichana mwenyewe amesema Omondi amekuwa rafiki yake kwa hiyo muda.